Kwa jina naitwa Nasan Rajab, natokea Kinondoni. Ah, Mungu amenitendea mengi sana, lakini katika mengi alionitendea makubwa zaidi, nimepata neema baada ya baba kusema siku ile madhabahuni kwamba unapoiona taa kijani haina haja ya kusimama. Nimejenga nyumba ndani ya wiki mbili hivi sasa. Kwa hiyo nasubiria kupaua tu. Nawashauri kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo na Mungu anatenda. Yani Mungu yuko serious na wale waliokuwa serious.